Atamwambia nini? Mbona unanga girlfriend? Jamaa ameshikwa mahali sasa mali mbaya. Oh, ndo huyo anaenda. Kama nilivyokuahidi nitakuletea sehemu ya pili ya picha na kupeleka moja kwa moja mpaka mtaa wa unyongaji, mtaa wa kulanaji, mtaa wa ulaji uroda, mtaa unaoaminika ni mtaa wa Sodoma na Gomora wakati wa sasa. Ukipenda ko imaname Master Trevor Nyongoro, cheki sasa. Jamaa yetu anakula tizi, anamumunya tizi, analamba tizi, ananyonya tizi sasa. Anaonyesha zile singo za kupata madevu, anaonyesha mamovu za kunyandua madevu, anaonyesha njia za kupandilia madevu, anaonyesha njia za kutumbukia ndani ya madevu. Jamaa wetu cheki sasa. Tizi baada ya tizi na matizi zaidi ya tizi sasa, bila kupumzika. Master anamwambia nothing never comes easy sasa. Nataka uangalie udem vizuri venye anajipodoa, ndakuja kuonyesha kazi yake ni gani. Jamaa wetu ilifika ni wakati ambapo alihitaji kupatiwa nafasi aende akajipiganie. Master alimpatia ile fimbo yake ambayo iko na nguvu za kishetani kare. Wanyambe forever, na mbele na nyuma, wanyambe forever. Hizi nguvu zitamsaidia jamaa wetu, tutakuja kuona jinsi hizi special weapon power itasaidia jamaa wetu. Jamaa wetu aliamua kwenda kupatana na sasa. Jamaa wetu akiwa amestunya, akikaa kama the Great Wall of China kwa kifua, akiwa anakaa kama soli ya kiatu ambayo imekanyaga mavi, mdenge akiwa ametulia akipiga maurembo. Hiyo kitu nilimwambia, sikia akionyesha jamaa wetu, mimi ndio mdenge, mimi ndio kamam, mimi ndio msupa, mimi ndio painting, niko ready kukabiliana nao. Cheki sasa, akampatia moja miss, nyingine moja akampatia. Mdenge akajaribu kukuza boringo za jamaa wetu. Jamaa wetu alikuwa rada mbaya. Sikia kitu nilimwambia, sikia venye nilimwambia. Dem akajam sasa. Ukuja jamaa wetu, cheki kitu jamaa wetu alibu. Cheki kitu jamaa. Mushu mushu mwa sinema. Energy Radio.